kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alasiri ya leo katujalia tumefika hapa tukiwa hai, wazima wa afya na wenye furaha. Tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Sala na salamu na rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tunafunga mikutano minne baada ya ziara ya siku 6 kisiwani Pemba, na kwa niaba ya timu yetu yote naomba kuchukua fursa hii kukushukuruni sana wananchi wa Pemba kwa imani ambayo mmeionyesha kwa Mheshimiwa Othman katika ziara hii. Sasa kwa sababu tunafunga, la kwanza ambalo nataka kulizungumza, bahati nzuri ndugu yangu Salum Bimani kaninyang'anya ili mkononi. Nilikusudia kumpa salamu yake au salamu zake huyu kitwana, lakini Bimani shampa maneno yake. Mimi langu mimi nasema, kwanza hajanishangaza kufanya aliyoyafanya. Mtu ukitaka kumjua asili yake vitizame vitendo vyake. Sasa Bimani kasema huku hatufanyi mambo ya kitwana twana. Na mimi nataka nikukumbusheni moja tu, na leo mkitoka kaitafuteni video clip siku kiongozi anajitambua Mheshimiwa Othman alipokuwa anapiga kura katika bunge la katiba. Tizameni waliokaa pembeni yake, mmoja wapo alikuwa huyu kitwana. Huyu aliletwa kwamba ati ni katika wajumbe wasokuwa na vyama katika bunge la katiba. Kuna lile kundi la 201 kutoka wanaowakilisha makundi mbalimbali, akaletwa ati anawakilisha vyuo vikuu. Sasa mimi nakuulizeni nyie, hivi msomi wa chuo kikuu anafanya utumbo kama aliofanya juzi huyu? Kwa sababu nchi hii mpaka mwaka 2010 wakuu wa mikoa walikuwa ni wanasiasa kwa mujibu wa katiba, kwa sababu walikuwa pia ni wajumbe wa baraza la wawakilishi. Marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar yaliwaondoa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenye nafasi za kisiasa. Na ndio maana ukenda katika sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa, wakuu wa mikoa hawamo, wala wakuu wa wilaya hawamo. Hawa wanahesabiwa kuwa ni watumishi wa umma, hawatakiwi kujishughulisha na shughuli za kisiasa wanapofanya kazi zao. Lakini bahati mbaya nchi unapotawaliwa chama cha zumbukuku, ulimwengu uko huku, ndio unaishia kuwa na kitwana. Unaishia kuwa na nani?
huyu nadhani jina lake hasa linalomstahiki, yale ya mwanzo hamstahiki. Huyu jina lake kuanzia leo hasa nafikiri linalomstahiki ni kuitwa Kioja Kitwana. Nani? Kwa sababu haya anayofanya ni vioja. Sasa hili yeye na wenzake, hata hapa Pemba wapo wengi hapa. Wengine ukiwaona hapa Pemba unawajua sasa, kama kichwani hakuko sawa waya unaiba moto. Na wengine sio waya unaiba moto, hata katauti haipo. Si mnawaona? Wameacha shughuli zao. Wewe watizameni, miji yote michafu inanuka. Zikija mvua kama hizi, hawataki kusema ukweli, maradhi ya kuambukiza, balaa yanaua maisha ya watu yamejaa mitaani. Lakini hayo hayafanyi. Huwaoni kushughulika na kazi yao, wakaweka miji safi. Huyu wa mjini Magharibi Unguja ndo kaoza. Kila unapopita mji ule unafoka makaro na maji machafu, kinyesi kinanuka mitaani. Hii ndio miaka mitano wanaosema mitano tena. Wakajenga ghorofa huku maji ya kinyesi yanatirika mitaani, habari hawana wao. Lakini wameshughulika na nini? Siasa. Wanadhani wanaweza kumwokoa bwa mdogo. Bwa mdogo hana manusura, anarudi kwao akitaka asitake mwaka huu biidhnillahi taala. Sasa mimi katika hili langu moja tu, namuomba Mheshimiwa Omar al-Sheikh, naibu katibu mkuu, hili imesemwa kwamba yeye kufanya Kioja kwa sababu jina lake ni Kioja Kitwana, si ajabu. Lakini tume ya uchaguzi, anapotoka mtu akaingilia majukumu yenu, akafanya mambo kinyume na katiba, kinyume na sheria, na nyinyi mkanyamaza kimya, nyinyi ndio ambao hatuwafahamu. Sasa kesho na kesho kutwa tume hamtokuwa na ujasiri, na sisi tukifanya letu mkatukemea, mtaufyata kama mlivyoufyata kwa Kioja Kitwana. Kwa hivyo agizo langu kwa naibu katibu mkuu, hili halipaswi kumalizikia kwenye majukwaa. Na kuomba naibu, tukirudi Unguja, andika barua rasmi kuipeleka kwa tume ya uchaguzi, ukiambatanisha na CD ya maneno ya Kioja Kitwana. Tumeelewana? Huo ndio ujumbe wangu wa kwanza. Na niwaambie watumishi wa umma, wasiwatishe kwa chochote. Hawa wamekwisha mata, mwaka huu wamekufa biidhnillahi taala. Na hapo ndo ninapotaka kuunganisha nukta yangu ya pili. Ndugu zangu, wiki chache zilizopita, Mheshimiwa Othman Masoud Othman alichukua fomu ndani ya chama chetu ili kukiomba chama kimpitishe kuwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama chetu. Tarehe 16 mwezi huu akarejesha fomu yake, na sote tulimshindikiza kwa sababu sote tumemkubali kwamba huyu ndio chuma cha pua cha kumrejesha kwao kijana wa Mkuranga. Tumeelewana? Sasa ndugu zangu, nachowaambia, nalizungumza hili kwa sababu watu waliona miaka mitano mingi sana. Waliona miaka mitano mingi sana.
walifanya dhulma azofanya. Mwenyekiti wa mkoa akazieleza vizuri, sina haja kuzirejea. Lakini hatimaye 2020 leo ni 2025, fumba na kufumbua. Kama walidhani muda mrefu sana, usiku mrefu, tayari kumefanya nini? Sasa ndio huu Mungu ule waingia. Na ndio maana nikawaambia kwamba hao wanaohangaika kutisha watumishi wa umma siupeleke kitambulisho, haiwasaidii. Kwa sababu gani? Leo kwa mfano kisiwa cha Pemba, mwananchi wa Pemba ana sababu ipi ya kumpigia kura kijana wa Mkuranga? Na hili niliseme moja, maana nikisema hili wanahamaki wanasema mie mbaguzi. Sasa niliwahi kuwauliza kule Unguja, kwani huyu hakuwa mbunge wa Mkuranga? Aliyemchukulia fomu ya Mkuranga alikuwa Jusa? Aliyemrejeshea fomu ya Mkuranga alikuwa Jusa? Si alikwenda Mkuranga kwa sababu ndio kwao? Sasa tukimwita kijana Mkuranga, sisi kosa letu nini? Kwa hivyo nachosema, alikuja Zanzibar kwa madhumuni maalum. Alihamisha jimbo kwa sababu alishapanga, kama mlivyosema wengi hapa na katika utenzi imesemwa kwamba uraisi wa kurithi. Washajipa haki kwamba ukikaa Mkuranga utakuja kutupa tabu, hamisha, nenda kwa Hani sasa, ili utengeneze mazingira kuja kuwa mgombea urais. Lakini mambo hayo kawadanganya wajinga, si watu wa Unguja na Pemba. Wamehitimu siasa tangu 1957 hawa. Na ndio hapo napotaka kuzani wananchi wa Pemba. Hivi mwananchi wa Pemba, we una sababu ya kumchagua huyu? Hatujawahi kuwachagua na. Lakini alikuja 2020 hapa wakati wa kampeni, akataka kujitofautisha na wenzake. Lugha yake kubwa alikuwa anasema kwamba yeye ataifungua Pemba. Sasa swala la kwanza ambalo mimi siku zote wanauliza, kwani alioifunga Pemba nani? Kuna chama kilitawala hapa kabla yake? Sasa kama Pemba ilifungwa mpaka inazungumzwa kufunguliwa, alioifunga Pemba nani? Hebu wajibuni wananchi wa Pemba. Alifunga nani? Alifunga nani? Alifunga nani? Sasa leo unakuja kuahidi kwamba ati utaifungua Pemba. Lakini ndio wale nilisema miaka 5 waliona mingi sana. Sasa leo mkiona wanatangatanga njiani humu, wameghumiwa kweli kweli, na bado wataghumiwa. Mwaka huu si mchezo. Wanatangatanga njiani, waulizeni, huyu katika kuifungua Pemba alitoa ahadi. La kwanza, kwa sababu alichukua yale maneno siku zote tulikuwa tukiyasema sisi, akayafanya yake. Huwezi kuyafanya maneno. Sisi tunaposema maneno tukaweka sera, tuna mipango ya vipi kuitekeleza. Sasa alisema la kwanza kwamba angejenga bandari ya kimataifa Pemba. Si mnakumbuka? Kwamba meli za mizigo na makontena badala ya kupita Unguja zije moja kwa moja kutoka nje ya nchi, zije zitie nanga Pemba, ziteremshe mzigo Pemba. Pemba kituo cha biashara. Si mnakumbuka? Sasa nawauliza, miaka 5 imetimia, bandari mmeiona hapa? Au matuta pia yamezidi kuporomoka?
kwa sababu walichokuwekeeni miaka yote hapa ni matuta. Uongo kweli? Na kila siku yanazidi. Lakini tizama mtu mnafiki nafsi inavyomsuta, kwa kujua hajalifanya anadhani utacheza na akili za Wapemba. Utacheza na akili ya Mpemba we? Unawajua Wapemba we? Unawajua Wapemba we? Hati unakuja kufanya maigizo, umekwenda kukodi kimeli, kimepakia vikontena vitano, hati na we umetoka huko unakuja kuhashuliwa na kuhashua watu. Hati unakuja kupokea meli mkoani Pemba, kwamba mkoani imekuwa bandari ya kimataifa leo. Sasa nikuulizeni mie, baada ya pale mmeona meli nyingine imekuja? Ndio mwisho wa maigizo. Na maigizo yenyewe hasa kule kwetu Unguja Mtendeni ilikuwa tuna mtu tukimuita Hazina Show, na maigizo yao hata Hazina Show vile vile. Huyu ni nani? Hazina Show. Nani? Hazina Show. Na show tutazimaliza Oktoba 2025 inshallah. Lakini la pili alolisema katika kuifungua Pemba, akasema atajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Pemba ili kuifungua Pemba. Ndege za kimataifa zije na kutua Pemba moja kwa moja. Mmeuona uwanja wa ndege? Mmeziona ndege za kimataifa? Na nikwambieni, shai kulisema hivi, mradi huu ulikuwa tayari kupitia mkono wa Rais Samia Suluhu Hassan. Aliyeufisidi ni yeye. Ulikuwa mradi huu ni wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Pemba na barabara ya Chake mkoani. Yote ilikuwa itengenezwe kimataifa kupitia mkopo ambao ulidhaminiwa na ulishughulikiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini yule aliyotakiwa apewe mradi ule, sababu katika masharti ni kwamba moja katika kampuni kwa asilimia ndogo sana iwe ni kampuni ya ndani. Kampuni iliyopewa ilikuwa sio ya kuwapa wao chochote cha kujaza mifukoni. Wakaufisidi mradi mzima, tangu umesainiwa mwaka wa 3 hakuna lililokuwa Pemba. Kwa hivyo ndugu zangu, nachosema kwamba hakuna litakalokuwa chini hawa, na ndio mwisho wa dhulma. Huyu ondoka hapo kuhusu kuifungua Pemba, aliahidi ajira 300,000 ndani ya miaka 5. Mmeziona tajira 300 kupemba nye? Sio 300,000, ajira 300 mmeziona kupemba nye? Au watoto wenu wamepata kazi nyinyi? Aliona miaka 5 mingi. Aliona miaka 5 mingi. Lakini kubwa jingine aliloliahidi ni kupunguza gharama za maisha wanaishi watu wa Zanzibar. Na wauliza, baada ya miaka 5 gharama zimeshuka zimefutuka? Gharama zimeshuka zimefutuka? Na situmii neno kwamba zimepanda, maana kuna kupanda na kufutuka. Nyoa Pemba mnafahamu uzuri. Leo mnaona njaa ilojaa katika majumba. Kila nyumba yetu inanuka uvundo wa njaa chini ya bwa mdogo. Uongo kweli? Bidhaa zimepungua bei, zimepanda bei. Leo mtu hata mlo mmoja haupati. Sasa mnakumbuka nyinyi, walitujazia makaratasi uchafu kila pahala. Makaratasi ya mwani, si mnakumbuka ile? Yalijazwa kwamba yajayo ni neema tupu. Neema zimefika Pemba? Neema zimewafika Wapemba? Badala yake umetujia na usanii wa majengo, ghorofa. Katoka kwao watu wanakosoma chini ya miembe, mshamba wa ghorofa kaja kuletea habari za ghorofa Unguja na Pemba. Sisi si washamba wa ghorofa.
Unazungumzia skuli ya ghorofa. Fidel Castro skuli ni si ya ghorofa ile? Si alikuta? Lakini miradi hii ni njia za wao kujaza mifuko yao. Kufanya nini? Ndio maana utakuta ukenda katika gharama, kila ghorofa moja iliyojengwa, ghorofa 2 wametia mfukoni gharama yake. Atakuja kuyafafanua mwenyekiti haya. Kwa hiyo unachosema, aliahidi kupunguza gharama za maisha. Nyinyi mnaona kila nyumba inanuka uvundo wa umasikini. Si umasikini wa jala ya Mwenyezi Mungu, umasikini wa laana ya CCM na viongozi wake wasoshiba matumbo yao. Walipotandika na makaratasi yao wakasema yajao neema tupu, na wauliza leo, neema msifikiri haikuja, lakini kweli majumba yenu imekuja? Imekuja katika nyumba zenu? Haikuja katika nyumba zetu, imeingia katika mifuko yao wao na familia zao na shemegi na wakwe zao pamoja na marafiki zao. Shemegi zao si mnawajua? Wakwe zao si mnawajua? Katafuteni historia, tizameni. Na leo hata ajira chache zote hukuti kupewa Mzanzibari wa maana chini ya utawala huu. Niliwaambia ili watu wakadhani labda tutafanya siasa. Nikawaambia huwezi kuwa kiongozi wa nchi kama huna imani na una wananchi unaowaongoza. Wewe huna imani na Wazanzibari. Nafasi zote za maana umewaondosha kazi Wazanzibari, umewaleta jamaa zako. Halafu utegemea Wazanzibari hao watakupa kura. Unafikiri sisi wapumbavu? Hasa nikuulizeni, mtampa kura zenu huyu? Mtakubali kuwafanya nyinyi wajinga na wapumbavu? Kwani sisi ni wajinga na wapumbavu? Sisi si wajinga na wapumbavu. Lakini kinyume chake sasa, kinyume chake huyu hatuna wasiwasi. Na nakwambieni mengine bado wakati wake. Hatumwagi mtama kwenye kuku wengi. Lakini nakwambieni, nikiwa mwenyekiti wa timu ya ushindi ya chama chenu nilokabidhiwa kazi na Mheshimiwa Othman, mimi kwa niaba ya timu yangu na msaidizi wangu ni Mheshimiwa Mansur Sufrimidi, katibu wangu Marali Shehe, na kuhakikisheni tukijaliwa hawa biidhnillah tunawang'oa wao na mizizi yao Oktoba. Mko tayari wananchi wa Chake Chake kwa hilo? Mko tayari wananchi wa Chake Chake kwa hilo? Sasa nawaambia kinyume chake. Huyu anangoka, lakini kinyume chake Mwenyezi Mungu kamuondosha mzee wetu, katuletea mrathi ambaye kaondosha shaka zote. Hatuna wasiwasi. Mwana kindaki wa Pemba, mwana kindaki wa Zanzibar, Mzanzibari ambaye hatuna mashaka na mapenzi na uzalendo wake kwa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na inshallah mwaka huu anakuwa rais wa visiwa hivi inshallah. Ndugu zangu, huyu na nukta yangu ya mwisho niteremke na kuthibitisheni moja tu leo, kwamba huyu Mheshimiwa Othman alipata ridhaa za Maalim Seif mapema sana. Kila siku mimi siku udondoa moja moja. 2015 mnakumbuka kama kuna mwaka ambao tulikuwa tuna imani kwamba tunakwenda kushinda, na tulishinda uchaguzi kwa hali ambayo haijawahi kutokea. Nyewe si mashahidi, mnakumbuka? Mpaka wakaufuta uchaguzi. Mali Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kaburi lake. Alipojua na uhakika wa kura zake, aliunda timu ya watu 4. Wangapi? 3 nitakutajieni, mmoja na mstiri kwa sababu ya maalum. Alichagua timu ya watu 4 kuandaa utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi. Si kama hawa pumbavu wasijua cha kukifanya hawa. Sisi huwa tunajiandaa mapema.
Wa kwanza katika timu hiyo alikuwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman, pigeni makofi. Wa pili alikuwa chuma chapua Mansuru Sufimidi. Mmoja nimesema simtaji, na wa nne alikuwa Al-Hakir Ismail Jusa alosimama katika jukwaa hili. Na ndio maana nasema haya kwa kujiamini, kwa sababu si mambo ya kusikia, nilikuwa sehemu ya hiyo kamati. Kwa hiyo Mheshimiwa Othman kaandaliwa zamani na Maalim, mbali ya mengine alikuja kuyafanya mengi tunayajua sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie, huyu hana moja la kuahidi kuifungua Pemba. Miaka 5 imekwisha, Pemba imefungika mafundo zaidi kuliko 2020. Uongo kweli? Sasa tukijaliwa tunampeleka Mheshimiwa Othman. Huyu hafanyi ubaguzi, hafungui Pemba tu, ataifungua mafundo yote walioifunga CCM Zanzibar, Unguja na Pemba, na kutupeleka kwenye Singapore ya Afrika aliyoitaka Maalim Seif inshallah. Mko tayari kumpokea Mheshimiwa Othman? Mtamchagua? Na nikwambieni, sisi kwa sababu tuna shaka, na leo tunachukua hadi hapa, na naomba na nyinyi mchukue hadi na mimi. Tukisha tangazwa ushindi wetu, tukamwapisha Mheshimiwa Othman, sisi tumefunga nia kwamba tutatoka Unguja, na kama wanatoka Unguja sina shaka na wananchi wa Pemba, siku hiyo sote hata gari hatutaki, tutakwenda kwa mguu mpaka Nyali Mtambwe. Tutakwenda pamoja. Tunakwenda kufanya nini? La kwanza, tunakwenda kumwombea dua kumrehemu mzee wetu Maalim Seif, kwamba safari hiyo tulioifikisha kazi alifanya yeye na wazee wenzake, na wengine mpo hapa wazee mlioanza naye. Tukishampigia fata, tunamwambia tunaibandika bendera pembeni ya uwanja wa kaburi, tumwambie kazi uliotupa, kijana uliotuachia Othman Masoud Othman katufikisha, tumeitimiza Zanzibar tulokuwa tunaitaka. Wananchi wa Pemba, mko tayari kwa hilo? Wananchi wa Chake Chake, mko tayari kwa hilo? Sasa kama mko tayari kumsikia rais wetu? Mko tayari kumsikiliza rais wetu? DJ, naomba ule wimbo wake Othman Ntishio tumlete juu ya jukwaa. Rais wa Zanzibar unayekusubiri kuapishwa Oktoba, karibu uje uzungumze na wananchi wa Chake Chake. Mbuzini safi kweli kweli ACT Wazalendo, shusha Tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Barabara kabisa. Kweli tuko Mbuzini, kweli tuko Chake Chake. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu viongozi wote tuliopo meza kubwa, Philip hapa leo alituambia kazi ya itifaki katusaidia. Ndugu wanachama wenzangu,
sote tuliohudhuria, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Habari ya jioni. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa kutujalia uzima tukakutana katika shughuli yetu inayowashughulisha jamaa kweli kweli, inayowatia homa, inayowalaza na viatu, ikawalaza na kata mkononi. Tunamshukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima huo, na katupa uzima, na alhamdulillah sote tunajua tuna changamoto ya hali ya hewa siku hizi, lakini mnaona Mwenyezi Mungu jambo hili alivyolibariki. Sasa hivi tumepata uchaaza kiasi chetu kwa raha, alhamdulillah. Makamu alikuwa anatutania kwamba leo ya 4 itanyesha lakini tukifika kwenye shughuli yetu kimya, alhamdulillah. Mtambwe ni hivyo na kwengine kote, na Mbuzini tumeshuhudia. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. La pili, naomba nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati viongozi wetu kwa maandalizi ya shughuli yetu, lakini kwa namna kipekee sana naomba niwashukuru nyote. Niwashukuru kwa mahudhurio haya ambayo ndio ninayosema yanayowalaza watu sasa hivi ninavyowaambia wamo kwenye chandarua na kiatu mguuni, kwa sababu ya sauti yenu. Na mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanafanya vituko, wanafanya vitimbi, nia yao ni kutukatisha tamaa, tusidai haki yetu, tusidai haki ya nchi yetu. Sasa hawajui ni kama walokata mlima unasema. Maanake ukikata tawi moja yanachipua mangapi? 11. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa hili, na inatupa sisi faraja, inatupa nguvu kwamba tuko pamoja na kwamba kweli tunafahamu malengo ya safari yetu. Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu, na sote tuliohudhuria, naamini kwamba nikisema nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Chake Chake, naamini nyote mtakubaliana na mimi. Kwa hakika leo yeye kamaliza mkutano huu, kawa shuhuda na kapeleka salamu ambazo naamini kwamba na nyinyi ndio sababu ya leo kukutana hapa. Ndugu zangu, baada ya uchaguzi wa 2020 mnayajua mapito tuliyopita, mnayajua vizuri madhila kabla ya uchaguzi na madhila wakati wa uchaguzi. Imeelezwa hapa, mwenyekiti kaeleza vizuri, sitake nirudie. Lakini kwa ufupi, watu 21 wakauliwa, tukaachiwa vizuka 14, yatima 38, watu wenye ulemavu wa kudumu 18, na watu zaidi ya 57 ambao tuliwatibu kwa muda mrefu, na wengine zaidi ya 1000 ambao wameathirika kwa namna mbalimbali. Mnakumbuka kwamba mzee wetu akatuongoza sote, akasema hebu tuipe fursa tena nchi yetu. Asa mara hii tumepata binadamu. Mtu ukimtizama na bashasha yake na insafu yake na sharafu yake
Utasema mtu akae hivi au vipi? Na akivaa kanzu na koti ndio unaona alhamdulillah Mungu katupa, au vipi jamani? Mwalimu akatushauri sote tukasema twende, kwa sababu nia yetu ni kufanya nini? Nia yetu ni kuinyoosha nchi yetu. Nia yetu tuishi katika nchi hii ya waungwana. Tunauana kwa nini? Tunapigana kwa nini? Tunahasimiana kwa nini? Kwa nini watu wawe na hofu kwa jambo la kheri? Kwa sababu uchaguzi ni jambo la kheri. Natafutana ili mmoja wenu awaongoze, au mmoja kati yenu mumpe dhamana ende akafanye mambo yenu, sio yake, sio mambo ya baba yake, si mambo ya shangazi yake, si mambo ya biashara yake, ni mambo yetu pamoja. Sasa leo tuuane kwa nini? Leo kwa nini atokee mtu ende akamuue mwenzake ambaye anasema eti anataka kwenda kumuongoza? Mwalimu akatoa fursa hiyo, tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Nia yetu ni kutengeneza. Wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba yale yaliyotokea 2020 hatotokea tena. Tutakwenda kwenye uchaguzi, mama ntilie aendelee na shughuli yake, baba ntilie endelee na shughuli yake, fundi saramala endelee na shughuli yake, fundi muashi endelee na shughuli yake. Siku ya uchaguzi tukaahidiwa, sawa, haya tutatekeleza. Mwaka wa kwanza nitafanya, tutafanya. Wa pili nitafanya, nisubirini, tutafanya. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa akasema, nyie basi mpaka hapa hamjamjua, hamjawajua. Akatuletea mfano mzuri sana, uchaguzi wa Konde, uchaguzi wa Mtambwe. Jambo linaloonesha kwamba kusema kweli tuna watu wa hatari. Wazee wetu walikuwa wanatuambia namjua mnyama mbaya. Sijui nyie kama mnamjua, maana sisi kwetu ilikuwa kitandawili kikubwa. Lakini walituambia mnyama mbaya ni binadamu aliyekosa utu. Mnyama mbaya ni binadamu aliyekosa utu. Huyu ndio hatari kuliko unavyomuogopa simba. Simba kisha kushiba hana habari na mtu. Lakini mtu wa namna hii, yeye akisha kushiba, hata kama anatapika, anakovyoka, hatosheki, kwa sababu njaa ya binadamu wa namna hii iko kichwani, haiko tumboni. Ukaja uchaguzi wa Konde, nyote ni mashahidi. Wana wabunge bungeni 99% wameiba kila kitu Pemba. Konde wameiba uwakilishi, wakasahau kuiba ubunge. Lakini kwa sababu jadi yao ni dhulma, jadi yao ni wizi, pamoja na kwamba tumeshaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tukiamini tuko kwenye safari ya kutengeneza. Ndugu zangu, mnanisikia? Tuliingia kwenye GNU, tumo kwenye safari ya nini? Kutengeneza. Pamoja na kwamba ahadi yake ya kwamba
na ahadi yao kwamba jamani tutatekeleza, tutatengeneza. Umekuja uchaguzi wa Konde, utakwenda kuiba kiti cha ubunge kilichokuwa hakiwaongezei chochote, hakiwasaidii chochote, hakiwapunguzii chochote. Msifikiri ni akili yao. Ile ni ada aliyoiweka Mwenyezi Mungu, hamuongozi aliyekuwa dhalim. Kwako wewe ndio utakuja hesabu, sasa mimi niibe hichi kiti cha nini? Ye hana, kwa sababu Mungu hajampa uongofu huo. Dhara yake, kilichomsibu ni nini? Msifikiri kwa hana akili. Kilichomsibu mtu wa namna hii ni udhalimu. Mwenyezi Mungu alitaka kuwafedhehesha na alitaka kututhibitishia kwamba hawa hawawi, hawa hawajapoa, wala hawa hawapowi, kwa sababu sijawaongoza, hawajabadili nafsi zao, hawajabadili nyoyo zao wawe katika uongofu. Hawa wameshiriki, wamekubuhu katika udhalimu. Ukaja uchaguzi wa Mtambwe, kwenye ardhi aliolala Maalim almarhum Maalim Seif, ambaye ulimuahidi utatengeneza. Walikwenda mwakilishi mgombea wetu wakamtolea na kitambulisho cha pili, eti aambiwe ana kitambulisho feki, asiwe mwakilishi, wapate waibe wao jimbo la Mtambwe. Jamani, tujue tuna mtu wa hatari sana, tuna watu wa hatari sana. Msilichukulie hili wabadi dogo. Jamani, mnataka Mwenyezi Mungu atuoneshe nini? Watu wachake? Mnataka Mwenyezi Mungu atuoneshe nini? Kuwajua kwamba hawa watu hawawi, hawa Mwenyezi Mungu wamekubuhu kwenye dhulma, na Mwenyezi Mungu atawadumisha kwenye dhulma mpaka tuwaondoe, mpaka tuwaondoe. Ndio maana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kashatupa neema zake. Mwenyezi Mungu katufanyia rehema kubwa, katuonesha tena kwa ushahidi ule usijudi usiokuwa na shaka. Hawa ni hawa, hivi ndivyo walivyo. Wewe unakuwaje? Maana kiongozi hata ungekuwa hukuombwa, ungekuwa huna ahadi na wenzako, ndugu zangu, wewe umechukua nchi, watu 21 wameuliwa, una mayatima hawa, tena watu waliodhulumiwa ni wanyonge hawa. Hebu niambieni, hapa kuna mtu gani wa kwenda ukakaa mtu na pesa zako na wadhifa wako na elimu yako na dini yako na Uislamu wako ukenda ukawadhulumu watu hawa? Kuna mtu wa Pemba kweli aliokuwa na maisha ya kudhulumiwa? Sasa ukimuona mtu aliokuwa na mdhulumu mnyonge, huyo ni dhalimu wa wanyonge, lakini dhalimu mkubwa zaidi wake mwenyewe. Ndio tunasema kwamba mtu wa namna hii leo utamruhusu huyu, utamwamini kweli aongoze nchi? Huyu hawezi kuongoza nyumba yake. Hawa hawawezi kuongoza majumba yao. Sasa leo Mwenyezi Mungu yote akatuletea tufahamu, tutanabai. Kwa sababu huku Pemba wakati mwingine tunakuja, tuna ndugu zetu wao Mwenyezi Mungu kawapa ile tunaosema akhlaki ya paka shume. Kawapa akhlaki ya nini? Ya paka shume. Msifikiri paka shume kwamba anakula watoto wake, tusidanganyane. Paka shume hali watoto wake.
Paka shume mama akinyonyesha yule hapati vitu vyake. Sasa kina mama mnanifahamu? Sasa huenda akawachukua watoto akawaua ili tu apate kile kitu basi. Na hawa nao wako tayari waue ndugu zao eti apate uwakilishi, apate usheha, apate udiwani, apate uwakilishi, apate ubunge. Jamani, akalishe watoto wake, akale na mwenyewe, chumo la haramu habari hana. Tuna ndugu zetu leo Pemba wameshatoka huku, wamekwenda kukaa kule, wanasema wale washasema na marai wataiba, wakiiba na mimi nitapata kiti kimoja cha uwakilishi. Wapo. Ndiyo maana ndugu zangu tunasemaje? Tunasema mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar. Tuinusuru na watu hawa. Mbali ya mengine tunaosema ya kuinusuru nchi. Haya na siku yake tunazungumza sana. Lakini ninachosema mwaka huu wamesema wale utangulia, tuinusuru nchi yetu. Huwezi kutawaliwa na watu wa namna hii hata kwa siku moja. Mwenyezi Mungu asilete nchi hiyo ikadamirika. Kwa sababu huwezi kuingia kwa wizi ukasema wewe unakwenda kujenga nchi. Jamani, kuna kubwa gani basi? Kuna kubwa lipi la kusema wewe mwananchi, wajibu wangu kukusimamia upate haki yako, upewe zanaidi yako, ukaandikishwe, tufanye uchaguzi, ajulikane watu wanamtaka nani. Tena wewe una faida, umejenga magorofa, sijui umejenga nini, si ndio? Sisi tunasema chama chetu, sisi kwanza hawana haki ya kushindana na sisi. Sisi hatujawahi kushika serikali. Siku tutakaoshika serikali ndio watakao kuwa na haki ya kushindana na sisi. Na sisi tunachosema, wao wanasema sijui tumetimiza, tumetekeleza ilani. Ndugu zangu, wasitufanye wajinga. Ilani ni pale unapokuwa na uchaguzi. Maana ilani ni bidhaa ya chama. Unakwenda unaambia watu kwamba jamani mimi nitawafanyia haya. Watu wakikupa ridhaa, una haki ya kuja kujilabu. Lakini leo hukufanya uchaguzi, umeiba, umeua, umejeruhi, halafu leo unakuja kujisifu nimetekeleza ilani. Hii mambo uzungumzeni ndani huko. Kama hukuwa na uchaguzi, hapana ilani, kwa sababu watu hawakuichagua na watu hawakukuchagua. Ndugu zangu, tunaposema kwamba mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, ni kwa sababu la mwanzo tuondokane na utawala huu wa kidhalimu. Tuondokane na utaratibu huu wa kihuni wa kuendesha nchi. Tuondokane na shaghala baghala hii, kwa sababu hii hatuwezi kufika pahala. Hawa wanaiba, wako tayari kuua, kwa sababu wanalolitafuta ni kuiba. Mmeona makamu mwenyekiti kasema, tuna wajibu wetu wa kwanza ni huo. Na ndugu zangu, sisi hatuendi kwenye uchaguzi kwa kwenda kusema tunakwenda kutafuta ushindi. Wametushinda lini? Jamani, tumeshindwa lini? Ama kutuibia, hilo wamezoea. Hawajawahi, kwa sababu sisi ni washindi. Tunalosema mwaka huu, hicho kitabu cha zamani. Kitabu cha sasa tunasema ujinga ujinga, ujinga ujinga. Tunachosema sisi, akitokea mtu katanga ana kura zake 20, kama walivyofanya mara iliyopita, wengine hata 20 hawakutimiza, wakatangazwa ubunge, akatangazwa mwakilishi, na wengine wakenda wakahongwa na unaibu waziri.
kichwa hawakiwezi, wanaona kama, na wakipita mtaani kama kweli wanajifanya kama kweli wawakilishi, wengine kama kweli wabunge, na wanazungumza wakali kama hawakuitwa heshimiwa. Hawa paka shume hawa marai ndio mwisho wao. Marai paka shume ndio mwisho wao. Akitangazwa mtu na kura zake 20, aliyetangaza na aliyetangazwa, huyo haki yenu. Mkimwacha ni nyinyi. Lakini sisi chama chetu tunasema wazi hadharani, kinywa kipana. Anayesema kama hilo itakuwa ni kuvunja sharia, basi aje tutamjibu, tutamuonesha sharia wapi inaposema kwamba hiyo ndio namna ya kudili na kibaka. Hiyo ndio namna ya kumshughulikia kibaka. Sasa wakitaka kutuletea vibaka wakawapa uheshimiwa, tutamalizana huko huko. Jamani, hatutaki malalamiko. Na tusikia watu wa Chake Chake tunasemaje? Hatutaki malalamiko, hayo ya kwenu mmalize huko huko. Tumefahamiana? Tunasema sisi ujinga sasa. Na tunafanya haya kwa sababu jamani, tumechoka. Watu wamechoka. Nchi hii ina fursa. Leo tazameni Ole, tazameni Mbuzini, itazameni Chake Chake yote nzima. Nchi hii leo tuna mahoteli zaidi ya 600 700, lakini yanaleta tungule kutoka nje ya Zanzibar 80%. 80%. Leo mahoteli yote hayo 80% ya kuku wanatoka nje ya Zanzibar. 80% kwa 90 ya mayai yanatoka nje ya Zanzibar. 90% ya mboga zinatoka nje ya Zanzibar. 99% ya furniture zinatoka nje ya Zanzibar. Jamani, hatuna masaramala hapa? Tunaweza tukawawezesha wakapata mashine za kisasa. Sasa hivi dunia ya leo kila kitu ni mashine, na sikokuwa ni za gharama kubwa. Wachina alhamdulillah wamefaji haya madudu, sasa yamekuwa rahisi. Leo kuna nchi ziko majangwani wanalima, wanauza nje. Tumekwenda na mimi wenzangu nimewaambia, kwa kuwapa mfano, angalieni hawa wako jangwani, wamelima kwa teknolojia ya kisasa, unavuna miezi 6 unapanda mara moja. Kuna haja gani? Aibu. Tuna vijana leo hawana kazi. Wanalia njaa, lakini serikali inachukua pesa inasema inakwenda kujenga uwanja wa mpira. Uwe mchezaji nani? Sijui. Maana hatumo kwenye huo mpira wenyewe, tumetolewa. Hatumo FIFA, hatumo CAF. Au si kweli ama? Lakini tuko busy kwa sababu kwenye mradi ile jamani kuna pesa nyingi. Ndio nasema kwa sasa hivi tunachofanya ni kukagua tu mshipa. Itakuja siku tutakuja kupasua. Hapo ndio mtakapojua nchi hii ilivoliwa. Ndio mtakapojua tunachosema sisi. Watu tumechoka umasikini huu. Wewe ni kiongozi, huoni aibu? Huoni haya? Kwamba eti wewe ni kiongozi unaongoza masikini hawa pasipokuwa na sababu. Leo tuna vijana wamemaliza humu, wamesoma, lakini nenda kwenye mahoteli yote, wale maafisa utumishi, mameneja utumishi, 95% wanatoka nje ya Zanzibar. Na wenzetu hawana habari.
tunachosema sisi ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu tunachotaka ni kuinusuru nchi, kuinyoosha nchi, lakini na kuwanusuru watu wetu na vizazi vyetu na watoto wetu na wajukuu zetu wasiishi katika umasikini huu ambao hauna sababu. Hapana sababu ndugu zangu, na tunasema kwa uhakika hakuna sababu ya mtu yoyote kukosa kazi. Hakuna sababu ya mtu yoyote kulia njaa katika nchi hii. Fursa zipo, sio tu za ndani na nje. Wengi wanajua hapa Pemba kwamba ukienda Maskati pale wanasubiri matunda yanayotoka Zanzibar, mapesheni yanayotoka Zanzibar. Basi jamani, kweli hatuwezi kuwapa maarifa watu wakalima angalau pesheni wakauza nje? Hatuna uwezo wa kuwawezesha watu wakaweza kuvua wakasarifu wakauza nje? Ilikuja hapa uchumi wa buluu. Nyinyi mnajua, sijui kufikia wapi. Sasa haya ndugu zangu ndio tunayosema, na ndio maana tunasema haya si kwa ACT Wazalendo, haya ni kwa sote, kwa sababu sote tumeathirika. Na ndio maana ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kuambia, kwa sababu kila mmoja kaiona hii hali, kila mmoja kaumia, kila mmoja kaumia katika hili. Ndio maana tuna salamu za ndugu zenu wa Chama cha Mapinduzi kila siku, kila asubuhi, kila katika viongozi wetu hao wanapata salamu. Jamani, ACT ndio mategemeo yetu, msije mkatuangusha. Na ndio maana tuna amani sisi, tena amani ya kweli kweli. Ghilba zote hizo walizofanya, wizi wote huo waliofanya, kupunguza wapiga kura, kuleta wapiga kura hewa, bado tuna amani ya kutosha. Amani ya kutosha kwamba hawa mwisho wao Oktoba 2025, mwisho wao Oktoba 2025. Mimi waombe moja tu watu wa Chake Chake, nimalizie. Ni waombe moja watu wa Mbuzini, ni waombe moja watu wa Ole, tusiwaangushe Wazanzibari. Tusifanye nini? Tusiwaangushe. Hawa wamekuisha, lakini tusiwaangushe Wazanzibari. Tusimame, alokuwa hajaamka bado tumuamshe, alokuwa bado kakaa kitako tumshike mkono anyenyuke. Lakini twende Oktoba 2025 tukijaliwa, twende tukamalize kazi tulioachiwa na wazee. Twende tukafanye nini? Tukamalize kazi tulioachiwa. Na kazi hiyo itaanza leo. Itaanza leo. Kuanza leo maana yake ni kwamba twende kuanzia leo tukawaamshe wote waliolala. Tuwatayarishe. Oktoba 2025 ni siku ya kuhesabu kura, lakini uchaguzi ni kuanzia sasa. Kila aliyelala, kila aliyokuwa na usingizi, tumuamshe, tuanze safari ya Oktoba 2025. Twende tukafanye nini? Tukamalize kazi. Ndugu zangu wa Chake Chake, tuko tayari kwa hilo? Ndugu zangu, tuko tayari kwa hilo? Tunachukua ahadi? Hebu tunyenyue mkono basi tuone kama kweli. Mimi niwashukuru sana jamani, ahadi ni deni. Sisi tunachukua ahadi na nyinyi mmechukua ahadi. Inshallah Mwenyezi Mungu hili atatujalia, tutalihitimisha. Safari. Asante sana na washukuru.